Mtoto anapozaliwa hupitia katika hatua mbalimbali kwenye ukuaji wake. Moja kati ya hatua ambazo watoto hupitia ni kuanza kuota kwa meno katika vinywa vyao. Na hii ni hatua ambayo huleta maneno mengi pale mtoto anapoanza kuota meno ya juu, tofauti na watoto wengi, kwani watoto wengi huanza kuota meno ya chini. Zipo tafsiri mbalimbali za kiimani na kibiolojia ambazo zinaelezea kwa nini watoto huanza kuota meno ya juu, na je, ni binadamu wenye sifa zipi katika ulimwengu wa kiroho? Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia sifa za binadamu ambao walianza kuota meno ya juu. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Namba 1 ni binadamu wenye uwezo wa kiroho kuliko binadamu wengine. Pamoja na kuwa baadhi ya jamii zinaamini meno ya juu yanapoanza kuota kwa mtoto ni kama ishara ya mkosi au jambo ambalo si zuri katika jamii, lakini hakuna ushahidi wowote ambao unaonesha kuwa mtoto akianza kuota meno ya juu huleta mikosi katika jamii zake. Bali zipo tafiti nyingi za kiimani ambazo zinaelezea kuwa asilimia kubwa ya binadamu ambao huanza kuota meno ya juu ni binadamu wenye uwezo mkubwa wa kiroho kuliko binadamu wengine, kwani watu hawa wanakuwa na mwamko wa kiroho na wanaendelea kuelewa na kutafuta ufahamu wa hali ya juu wa kiroho kuliko binadamu wengine. Ni watu ambao wanakuwa na hamu ya kujifunza zaidi kuhusiana na maisha ya kiroho, imani na maadili, jambo ambalo ni nadra kuliona kwa binadamu wengine. Kwa sababu hiyo, binadamu wa kundi hili ni watu ambao huwa wanakuwa na nguvu za kiroho kuliko binadamu wengine, na ndiyo maana asilimia kubwa wana imani za kweli kwa Mwenyezi Mungu. Hawateteleshwi na vitu mbalimbali ambavyo vinakuja katika maisha yao. Lakini pia hali hiyo inaashiria mabadiliko ya kimahusiano. Asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili, kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kiroho waliokuwa nao, huwa ni watu wenye maono kuliko binadamu wengine. Hivyo mahusiano mengi ambayo wanayaruhusu katika maisha yao yanakuwa ni mahusiano ya kweli, mahusiano yaliyojengwa na ukweli. Ni nadra sana kuwakuta binadamu wa kundi hili wakiwa na mahusiano yasiyokuwa na tija katika maisha yao, kwani wao wanachagua kusema ukweli kuliko kusema uongo. Ni watu wanaopenda uwazi kwenye maisha yao, hivyo mahusiano yao mengi huwa ni ya kweli katika idadi ya watu ambao wanajishikamanisha nao katika maisha yao. Namba 2 ni binadamu wenye uwezo wa kujieleza na kujiamini kuliko makundi mengine ya binadamu. Ujasiri wa kuzungumza ni miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu hawana katika maisha yao, na ndiyo maana watu wengi wanapokuwa peke yao ama wakiwa na marafiki zao wachache wanaweza kuwa wazungumzaji, lakini wanaposimama mbele ya umati uwezo wa kuzungumza huyeyuka, ni kama mshumaa uliowekwa katika upepo. Lakini si kwa binadamu ambao walizaliwa alafu wakaanza kuota meno ya juu. Hawa ni binadamu ambao ndani yao kwa asilimia kubwa wamejaliwa uwezo wa kujieleza, na ndiyo maana wanaposimama na kuzungumza kitu fulani mbele za watu, kitu hicho hueleweka kwa kila aliyesikiliza kuliko watu wengine wanapozungumza. Lakini hali yao ya kujiamini hupelekea asilimia kubwa ya binadamu waamini katika nyanja mbalimbali, na ndiyo maana binadamu wa kundi hili hata wanapokuwa katika makundi mbalimbali, alafu katika makundi hayo ikatokea anatakiwa apatikane kiongozi wa kuwaongoza watu wengine, watu wengi huwa na imani na binadamu wa kundi hili na huwapa nafasi ya kuwaongoza. Hivyo kama wewe ni mwanadamu wa kundi hili alafu hauna uwezo wa kujieleza na haujiamini,
tutakushangaa kwa sababu tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa ninyi ni miongoni mwa binadamu ambao mna uwezo mkubwa wa kujieleza pamoja na kujiamini kuliko makundi mengine ya binadamu. Namba 3, binadamu wa kundi hili wana uwezo mkubwa wa kufikiria kuliko makundi mengine ya binadamu. Jambo ambalo mimi na wewe hatuwezi kulipinga ni kuwa wanadamu takribani zaidi ya bilioni 7 ambao tupo katika uso wa dunia tunatofautiana katika uwezo wa kufikiria. Wapo binadamu wenye uwezo mkubwa wa kufikiria, wapo binadamu wenye uwezo wa kawaida wa kufikiria, lakini wapo binadamu wenye uwezo wa chini wa kufikiria. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, imekuwa ikionekana asilimia kubwa ya binadamu ambao meno yao ya juu yalianza kuota, hawa ni binadamu wenye ufahamu mkubwa wa ndani kuliko binadamu wengine. Ni watu ambao wanapofikiria kuhusiana na jambo fulani wanaweza kuja na majibu sahihi tena ambayo yamekamilika kuliko makundi mengine ya binadamu. Ni kwa sababu uwezo wao wa kufikiria huwa unakuwa mkubwa kuliko makundi mengine ya binadamu. Lakini pia ni watu ambao wanapokuwa wanatafakari kuhusiana na mambo mbalimbali, tafakari zao huwa ni za kina, wanaweza kufanya upembuzi yakinifu katika matendo mbalimbali au katika matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wanapokuwa katika makundi ya watu huwaamini na kuwapa nafasi katika nafasi ambayo maamuzi yanatakiwa kufanyika, kwa sababu ni watu wanaoweza kufikiria kwa kina juu ya madhara ambayo yatajitokeza kutokana na maamuzi ambayo wanayafanya au faida ambazo zitajitokeza. Na mara nyingi binadamu wa kundi hili wakiona faida ni nyingi kuliko madhara, basi wanafanya maamuzi, lakini wakiona madhara ni makubwa kuliko faida, huwa wanahitaji muda zaidi wa kutafakari. Si watu ambao huwa wanatenda mambo ili mradi bila kutafakari kwa kina. Hivyo binadamu wa kundi hili wanafaa kuwa viongozi kwa sababu ya uwezo wao wa kuchukua hatua zilizokuwa sahihi katika maisha yao. Namba 4 ni binadamu ambao wanaishi na mtazamo chanya katika maisha yao. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo binadamu wa makundi mawili. Tukiangazia katika nyanja ya mitazamo, kuna wanadamu ambao wanapenda kutazama vitu katika mtazamo hasi na kuna wanadamu ambao wanapenda kutazama vitu katika mtazamo chanya. Na tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha watu wengi wanaofanikiwa kuliko binadamu wengine ni wale wanaopenda kutazama vitu katika mtazamo chanya, kwani hawa ni watu ambao hata wanapopita katika changamoto wanaweza kuzibadili changamoto zikawa fursa. Binadamu ambao walizaliwa meno ya juu yakaanza kuota, hawa ni wanadamu ambao tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha ni watu ambao huwa wanatazama vitu vingi katika mtazamo chanya. Na ndiyo maana binadamu wa kundi hili wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuliko makundi mengine ya binadamu, kwani binadamu wa kundi hili hata wanapopita katika changamoto na maumivu ya maisha bado wanaweza kujifunza mambo mazuri kupitia changamoto ambazo wanazipitia na wakaweza kuzimanage. Na hata wanapokuwa katika magumu, kuna wakati unaweza usielewe kama wanapitia magumu, kwa sababu ni watu ambao wapo tayari kupitia nyakati ngumu katika maisha yao ili mradi malengo yao yaweze kufanikiwa na waweze kujifunza vitu vipya katika maisha yao. Na ni watu ambao wanapenda kutengeneza mitazamo mipya katika maisha yao katika nyakati mbalimbali ambazo huja katika maisha yao. Na ndiyo maana ni binadamu imara kuliko binadamu wengine, kwani wanajua kuwa changamoto ni sehemu ya safari ya kiroho na kujifunza kutoka kwa maumivu. Namba 5 ni binadamu wenye mahusiano mazuri na binadamu wengine. Katika dunia yetu wapo binadamu wenye mahusiano mabaya na watu wengine kwa sababu mbalimbali za kisaikolojia na za kiroho. Lakini tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya binadamu ambao meno ya juu huanza kuota, hawa ni watu ambao wana upendo na huruma kwa watu wengine,
jambo ambalo hupelekea wawe binadamu wanaopendwa na watu wengine kwa sababu wapo tayari kujitoa kwa sababu ya kusaidia maisha ya watu wengine, wapo tayari kuunga mkono jitihada za binadamu wengine. Si watu wenye wivu wanapoona watu wengine wanafanikiwa kuliko wao, bali wao ni watu wanaoweza kujivunia mafanikio ya ndugu, rafiki na jamaa zao. Ni binadamu wanaopenda kuwa mfano kwa watu wengine. Wanajua kuwa kama watakuwa mfano mzuri, basi wanaweza kusaidia maisha ya binadamu wengine, kwani binadamu watakaoiga aina ya maisha ambayo wanayaishi wao watapata mafanikio makubwa. Na ndiyo maana mfano wa kuigwa hauishii katika ulimwengu wa kimwili tu, bali wanapenda kuonesha mfano hata katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ni watu wanaopenda kuishi kiroho zaidi kuliko kimwili. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninaomba tukutane tena katika video ijayo. Nimalize kwa kusema nawapenda sana, sana zaidi ya sana. Asante, bye.